Wache flat ingine iko hapa kani. Hapo ndio naishi first floor namba 3. Unaweza kueleza? Wewe niwe na yaja. Ah, tunauza unaweza kueleza. Si mimi nimeuliza unaishi wapi? Nimekuambia mimi naishi huko juu. Kwa ile ghorofa iko huko juu, wache hii ya blue iko hapa kando. Ile ingine. First floor. Nakaa hapo ndani. Mimi sasa mimi kwanza vest yangu ile t-shirt yangu ile napenda sana ile ya yellow ndio hakuna hapo. Hata hauna nguo si ndio? Hauna watu elewani kwanza. Mimi hauna nguo si ndio? Mimi nakwambia. Wewe si mwizi si ndio? Mimi nakwambia. Wewe sio mwizi si ndio? Wewe sio mwizi. Tuendelee kwa tukielewana mimi kama sio mwizi na leo ukikosa. Haina shida. Wewe sio mwizi. Sasa wewe ukiniangalia. Acha kwanza. Acha tuangalie. Acha. Sasa mimi acha nikuulize. Ukiniangalia hivi. Mimi ni mtu unaenda paka kwa duka na nunua nguo my friend. Hii ni kitabu bwana, hii ni nguo bwana. Tunaona ndio hii.